Ramadan is the ninth month as per the Islamic calendar. It is a period of one full month that the faithful undertake a down-to-dusk fasting, which primarily entails abstinence from food, drink, marital intimacy, and any such prohibitions as instructed by Allah in the Quran. During Ramadan, fasting starts with a pre-dawn meal called suhur and ends with a meal called iftar. Naku ni ile chakula ya usiku. Tunakula chakula kutoka kama saa 8 mpaka kama saa 11 hivi. Ama yani kalenda iko inaonyesha time lakini mara nyingi saa 11 hiyo chakula inaitwa daku. Hiyo inakusaidia kupata energy ya kesho. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kufuturu ama kula daku vitu viwili ama vitatu. Tende, maji na maziwa. Ramadan is one of the five pillars of Islam. Hili natakana Muislamu wasaidiane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Ramadhanu shahrul muwasat. Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana. Kwa hivyo kama wewe una kitu ambacho kwamba umekiweka nyumbani, una pesa umejaliwa zaidi, mlisha maskini karibu yako. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani pia Muislamu anatakana ajibidishe kuswali swala tano kwa jamaa bila kuziwacha, na vile vile apate kufunga kwa kutarajia athabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasting is compulsory for all Muslims except those who are exempted, among others the terminally ill, travelers, elderly, pregnant, breastfeeding or menstruating. During Ramadan, faithful are expected to increase offering of salat prayers, recitation of the Quran, and engage in good deeds and charity.